kukaribisha tena wageni wetu walikuwa pamoja na wananchi wote wa mji wa Ifakara na miji inayozunguka kwenye ufunguzi rasmi wa kliniki ya magonjwa ya moyo na mapafu Ifakara. Tusimame tupige makofi kumpokea mgeni wetu rasmi. Nimkaribishe mkurugenzi wa hospitali ya Mtakatifu Francisco aweze kukaribisha pamoja na kuwatambulisha wageni. Kwa umoja wenu wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana katika hafla hii ya ufunguzi wa mradi wa magonjwa sugu ya moyo na mapafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende pia kujulisha mambo machache ambayo hospitali yetu imeweza kuyafanya kiongeza na hili ambalo linaenda kufanyika leo. Tumeimarisha huduma za macho katika ngazi ya juu kabisa ya kibingwa hata kwa watu wenye uoni hafifu. Pia tumeanza kutoa huduma za figo hasa kusafisha damu kwa kutumia mashine yani hemodialysis kwa wagonjwa ambao figo zao zimeshindwa kufanya kazi. Na sasa mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekualika hapa kuzindua huduma nyingine ya kibingwa katika mradi huu wa huduma ya magonjwa sugu ya moyo na mapafu. Ni mwendelezo wa kuendelea kupambana na magonjwa yasiyoambukiza NCDs ambayo kwa sasa yameongezeka sana. Kwa kushirikiana na shirika la Els Kronel Felicianus la Ujerumani, pia na chuo kikuu cha Charité Berlin Ujerumani na Swiss TPH Basel Uswizi pamoja na IHI, tunazindua leo huduma hii ya uchunguzi na tiba ya magonjwa sugu ya moyo na mapafu. Nafasi yangu ya kwanza ni sala fupi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amin. Nimepewa nafasi hii kwa sababu ya ukweli kwamba shughuli hizi za ambazo ziko katika viwanja hivi vya hospitali ya Mtakatifu Francisco, hospitali yenyewe iko chini ya jimbo Katoliki Ifakara. Tumkaribishe meneja wa tawi la Ifakara wa taasisi ya afya Ifakara au IHI kwa ajili ya salamu fupi. Ndugu mgeni rasmi, mganga mkuu wa mkoa Morogoro na mheshimiwa baba askofu wa jimbo kuu la Ifakara na wageni wote walioalikwa, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi ya afya Ifakara, napenda tu kutoa salamu fupi. Ilikuwa yeye mwenyewe aje kuhudhuria hii sherehe lakini yuko kwenye majukumu mengine. Lakini salamu ambazo ameniagiza kuzitoa tu ni kwamba anapenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wameshughulika katika kutengeneza huu mradi na mpaka kufikia siku hii ya leo ambapo tunakabidhi haya majengo pamoja na huduma kuanzishwa rasmi. Dr. Victor Urio atakuja kutuelezea kwa undani zaidi mradi huu ni nini na utatoa huduma gani na watekelezaji wake ni kina nani. Kliniki hii ni kliniki ambayo itakuwa ikishughulikia magonjwa yasiyoambukiza ya moyo na mapafu, na kliniki hii imetokana na mradi uliopewa jina la kupambana na janga la magonjwa yasiyoambukiza ya kusini mwa jangwa la Sahara, tukiongelea Tanzania ikiwa ni moja ya nchi zilizomo katika jangwa la Sahara. Na malengo makubwa ya kliniki hii, ya kwanza ni kutoa huduma za kitabibu, lengo la pili ni kutoa mafunzo na elimu, na lengo la tatu ni kutoa huduma za kitafiti pamoja na huduma za afya katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, tafiti nyingi sana zimefanyika kwenye masuala ya ugonjwa wa kifua kikuu, lakini ni tafiti chache sana ambazo zimefanyika katika magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mfano, tunapoongelea magonjwa ya pumu ama magonjwa sugu ya mapafu tunayoita chronic obstructive pulmonary diseases. Kwa namna hiyo basi, hii kliniki sasa itakuwa ni nafasi pia ya kufanya tafiti zaidi na kutoa huduma katika jamii hii. Kuhusu kliniki hii, imegharimu euro 34,900 sawa sawa na shilingi milioni 97. Ina vyumba vitano, vyumba vinne ni vya madaktari na chumba kimoja ni cha record au cha data. Ina madaktari bingwa watano na madaktari wa kawaida watatu na wauguzi watatu. Ina vipimo vya kisasa, tuna vipimo vya moyo au echocardiogram vitano,
tuna vipimo vya kuangalia mfumo wa moyo tunaoita ECG au electrocardiogram ambazo viko viwili na Holter ECG ambayo inaweza ukaangalia mfumo wa umeme kwa masaa 24 kitakuwa kiko kimoja, na kuna vipimo vya kuangalia shinikizo la damu au blood pressure kwa ambayo inaitwa ambulatory blood pressure machine ambayo unaweza kuangalia ile blood pressure kwa masaa 24 unampa mgonjwa aende nao nyumbani. Kuna kipimo pia cha kuangalia wafanyaji kazi wa mapafu ambacho kwa kitaalamu tunakiita ni spirometry. Kliniki itaanza rasmi tutakapoifungua leo na utafadhiliwa kwa muda wa kipindi cha miaka miwili, na baada ya hapo itakabidhiwa kwa hospitali ya St. Francisco kwa ajili ya kujiendeleza yenyewe. Sasa ninaomba ni mkaribishe kwa heshima kabisa mganga mkuu wa mji. Sisi kama watumishi katika idara ya afya especially kwenye bonde hili letu la Ifakara Kilombero, tutatoa ushirikiano wa kutosha pamoja na kusaidia pale ambapo utahitaji mashirikiano yetu. Mengi nadhani atazungumzwa na mgeni rasmi ambaye ni bosi wetu kimsingi, mganga wetu mkuu wa mkoa. Kipekee nimkaribishe sasa aweze kuja kuongea na hadhara. Karibu. Wakubwa, shikamoo. Labda tu nianze kwa kusema kwa wale ambao hatujai kuonana. Mimi naitwa Okio Kusirie Boniface. Sasa ndugu zangu, mchango wa magonjwa yasiyoambukiza kwenye vifo ni mkubwa. Iko katika top 5 kitaifa na kimkoa. Ukipata magonjwa mengine, you are more likely kwenda kwenye kifo kuliko mtu ambaye hana haya magonjwa. Events kama mbili nimekuwa nikituma mtu, na hii kwa hili nikasema lazima nifike. Mnaunga mkono pia juhudi za serikali za kupambana na magonjwa yasiyoambukiza ambao ndio theme za sasa hivi. Kwa hii ni progress towards the right direction. Kwa hili ni wapongeze. Lakini kingine ambacho kinaweza kufanyika, si lazima wagonjwa wote waje huko. Kwa DMOzo waliokuwa hapa, ni vizuri tukatengeneza linkage ya madaktari wetu bingwa kufika kule. Lakini pia sasa hivi serikali inajikita katika ku strengthen preventive measures against NCD. Hilo nao tulichukua. Na tujue jinsi gani tunaenda kuweza nao. Kila mtu katika nafasi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa hotuba yako nzuri. Tunashukuru kwa salamu mbalimbali tulizozipokea kwa wageni walikuwa wote. Kitakachofuata sasa ni shughuli ile ambayo pengine ndio imetuleta sana, ya ufunguzi rasmi wa jengo letu la kliniki ya moyo na mapafu.